kwa nini Abdalla utake kunifanya kenye ulikuwa unataka kunifanya na hakuna kitu nilikuwa nimekukosea? Aliniambia wewe hiyo kitu unaombaga endelea kuomba kwa sababu wewe hata maiti yako mama yako hakuwa ione. Familia yako haikuwa kuona maisha yako yote. Ule mama aliamka na kuanza kunichapa. Huyo mgeni? Ya, mgeni ambaye sijui. Aliamka akaanza vita na alianza kwa kunivuta nywele. Azin nilikuwa still na hizo nywele. So alinivuta sana. Na akakuwa hapo ni kama ananipiga. While she was working in Saudi Arabia, Elizabeth has always wondered why she was asked not to clean a certain room on the top floor of the house she was living in. But one day she decided to take a look. But nothing prepared her for the horror she was about to uncover. And today she tells us exactly what happened and how she managed to come back to Kenya with her life. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawera. Kwa majina naitwa Elizabeth Njoki Githumbi. Mimi ni mzaliwa wa Nakuru, pande inaitwa Mwariki. Na mimi ni mtoto wa kwanza kwa familia yetu, kwa watoto 5. So nilianza, mimi nimesoma nikafika darasa la 8. Sikuendelea kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kuniendelesha huko mbele. So vile niliona hawana huo uwezo, nilipomaliza darasa la 8 nilianza kuhaso. Na kazi yangu ya kwanza ilikuwa kazi ya nyumba, ambapo nilianza kufanya kazi za nyumba. Na nikaenda pande ya, nilianza job Nairobi. Nilikuwa bado mdogo, cause sikuwa hata nimefikisha namba ya miaka ya kipande. Nilikuwa 17 years. Ndio nilienda Nairobi, nikaanza kazi huko ya nyumba. And nikiwa tu kwa mambo na kazi, nilipata mtoto wa kwanza. Lakini mimi na baba yake hatukupelekana vizuri and nikaona haitawaka, tukaachana. So mimi nikabaki kuwa mama ya yule mtoto. And alipofikisha mwaka mmoja, alipofikisha miaka 2 nilipata mtoto mwingine. Nikiwa tu mambo na kazi ya nyumba, nikiwa tu kwa haso zangu. So hata hiyo bado haikuwork. So nikabaki kuwa mama yao na baba yao. Mimi ndio wananitegemea. Yeah. Wakati ulikuwa ukihustle hapa Kenya, ni nini ilisukumia uamue kwamba sasa imeshindikana kwa sababu kuna sasa watu wawili wanakutegemea? Nini ilisukumia uamue wacha sasa nitoke Kenya? Okay, hata after kupata wale watoto, niligojea wakafikisha kama miaka 5 and nikaamua kutafuta kazi nyingine kando na kazi ya nyumba. Ndiposa niwe naenda nyumbani ya kila siku ninaona watoto wangu. Watoto wangu nimewalelea kwa wazazi and so nilitafuta kazi yenye nitakuwa nafanya nikirudi kwa mume yangu ndio naona wale watoto. So nilipata kazi ya butchery ambayo nilifanya miaka kama 3, ambapo sikupenda kwangu mimi kusimama hiyo kazi, but kwa vile sikuwa nimelelewa kuwatch kwenye kuna televisheni, kama nimekaa tu nikiwa kwa kazi nilisikia wimbo ya mama anaitwa Shiro wa GP na nikazubaa nayo, na hapo ndipo my boss alinipata kama nimesimama na hiyo wimbo. Alikuwa anaimba wimbo wa Agiginyani. So niliposimama kuwatch hiyo wimbo, alikuja akaniambia nikae chini nione mpaka ishe. Na saa ile hiyo wimbo iliisha, akaniita kwa ofisi yake na akanihesabia mshahara wangu. So na akaniambia niende kwanza nipumzike. Na hivyo ndio hiyo kazi ikanipotea. So niliendelea, nikafikiria nitafute tena kazi nyingine ya nyumba. Ndio sasa hii imenipotea hivyo. Nikafanya Naivasha kazi ya nyumba. And after that nikaona sasa watoto wameanza kuwa wakubwa na wanaelekea sasa, kuna mahali wamebakisha miaka kama 2 waingie secondary. So ikanibidi nianze kutafuta kazi ambayo itanipea mshahara ambao inatosha school fees yao. Na hapo ndipo nilianza kufikiria mambo ya vile naweza toka nje ya Kenya. So nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa huko Saudi Arabia and tulikuwa tuna communicate sana. So yeye nikamuuliza mambo na agent na akakuwa wa kunionyesha na akaniambia si kubaya. So sasa ile nimetaka tu kuanza process, nikapatana na accident ya motorbike hapa tu Nakuru. And ni motorbike ilikata brakes. So na tulikuwa mahali kwa mteremko
kukata brakes. Kulikuwa na gari mbele na kulikuwa na gari nyuma. So driver akaona badala tupate accident ya kugongwa na gari, ni better anitupe kwa mtaro. So tulianguka naye kwa mtaro, na mimi hata nikavunjika meno na mkono ikaumia sana na mguu. So nilifanya bado nirudi sasa nikae kwa nyumba. Sasa mambo ya kwenda nje itulie kwanza hadi nipone. So after nimekaa nyumbani kama almost 2 years, ule msichana wa Saudi rafiki yangu akaniambia kama mkono haiumi sana unaweza kuja ufanye kazi, cause huku hakuna kufua na mkono. So hauta struggle sana. Na hapo ndio nikakubali, na wakati huo shida ilikuwa imenigonga sana juu kwa hiyo muda yote yenye nimepata accident sijaenda job. So nimefinyika sana nikiwa na watoto. So hapo ndio nilianza tena process. Na nikaamua sasa ni sawa ikiwa hakuna kufua na mkono, so sitaenda kusumbuka sana. Na nikaanza process na ikafaulu. Na nikaenda. So hapo hata sikushinda nikiambia my mom nina plan kuenda Saudi Arabia. Nilimwambia tu nikatal kwa sababu hiyo time nikitaka kuenda Saudi news zilikuwa mbaya sana. So ningemwambia ni mtu wa pressure ingemsumbua. So sikuambia. So wazazi wangu hata nikitoka nyumbani walijua nimeenda Qatar. Sababu sikutaka kuwamaliza nguvu. So but nikasema nikishafika huko nyumba yenye ndaangukia nikae tu vizuri, ndawapigia picha na niwaambie mniombe, niliwadanganya but mimi niko Saudi na niliwadanganya sababu nyinyi msiumie roho zenu. Akasema na ikakuwa ni sawa. Na mimi nikatoka vizuri na nikaenda Saudi Arabia. Okay, wacha niseme tu nilifika na nikafika kwa nyumba mzuri kulingana na vile mimi niliona. Although nilipofika kwa gate nilishtuliwa na nyumba kwa vile ilikuwa nyumba kubwa zaidi. Ilikuwa ya ghorofa 3. Na nilipofika mahali pale nilikaribishwa tu vizuri. Kama kawaida passport huwa zinachukuliwa. Sikuwa najua mtu hafai kubeba nguo mingi, so mimi nilikuwa na nguo zangu karibu zote, bagu mzima. Na wakachukua wakaniambia hizo siwezi vaa tena, nitaanza kuvaa uniform. Na the same day ndio walienda wakaninunulia uniform. So nguo zangu sikuvaa tena za Kenya. Pengine unavaa ukipiga picha ukiwa kwa room yako. So after that nimekaa tu vizuri, nilipata kasichana kako huko. Ile boma haikukuwa na wazazi. Kulikuwa na watoto. Watoto ni 6. Wazazi wa hiyo boma walikuwa wameaga dunia. So ni watoto walikuwa wamebaki. Na kwa wale watoto 6, first born alikuwa mwanaume na wa pili alikuwa msichana. Sasa wanafuatwa na wasichana wengine. Na kijana mmoja pia. Kwa watoto walikuwa wote 6. And wenye mimi nilikuwa nikae nao ni watu wawili, ni wasichana wawili, kwa sababu hao wengine wameoa na hao wengine wameolewa. So mimi nilikuwa na wasichana wawili. So kwa hii nyumba nilipata huyu msichana alikuwa anafanyia boss wangu sasa first born wa ile boma. Utaelewa? So bosses wangu walikuwa first born wa ile nyumba na second born. Kwa vile first born alikuwa ni mbaba Abdalla, so alikuwa boss wangu na madam alikuwa second born. So hapo najua mtaelewa. And so huyu msichana alikuwa Uganda, yuaitwa Susan. Alikuwa anafanyia boss wangu kwake. So mimi nitakuwa nafanya kwa nyumba ya kwao nyumbani, but msichana anafanya huko, lakini huwa wanakuja kutembea. And tukakuwa friends sana. Yeye alikuwa amekaa kidogo huko. And so tukipiga tu hivyo story, after tumezoeana tumemaliza kama miezi 2, aliniambia kuna msichana alikuwa anafanya kwa ile boma, but hajui vile alienda. Kwa vile hakumwambia bye, hakumwambia nini, and contract yake ilikuwa imeisha. So yeye hajui vile alienda. So nikamwambia hata message ama nini, ya akaniambia hakuna kitu kama hiyo ilifanyika. Nikamwambia okay ni sawa, pengine kuna kitu ili happen kwao na wakamtravelisha, na sababu hawa watu huwa waambii watu mambo, so maybe alitravel kwenda kwao bila wewe kujua. Although sasa mimi nilibaki na maswali, hata kama walimwambia travel home, hata simu kwani kulienda aje mpaka simu hawa communicate na walikuwa friends. So nikasema haidhuru vile kulienda ni sawa tu.
So tukaendelea tu kukua huko. Anaenda weekends wanakuja kutembea. So nilikuwa na rafiki kwa hiyo nyumba. So safari ikawa mzuri sana na wale watu. Kukula ilikuwa tu sawa, hawakuwa na shida yoyote. Although mimi sasa sikuwa napikia wale wenye nilikuwa nao, wale wasichana wawili walikuwa wanapenda kununua chakula nje ama wanajipikia yao tofauti, na mimi najipikia yangu peke yangu. Chakula walikuwa wananunua, nitapika tu vile ninataka. Hawakuwa na shida yoyote. Na kazi ilikuwa gani hasa? Okay, kazi ilikuwa cooking, kuosha hizo nyumba and vyombo hivyo, kufua, each and everything. So kwa vile nimesema nyumba ilikuwa kubwa, nilipokaa kama hiyo miezi 2 hivyo, watu waliniambia huko juu hata tushindange tukienda kungarisha kwa vile hakujaisha kujengwa. So utakliningi kutoka kwa second floor kurudi chini, but ya juu kabisa hakuna haja kwenda huko juu, hata kuna mtu anaishi pande huko juu. Nikasema it's okay. So hawa watu wako nikataza usiwahi enda kupanda juu ama nini, waliniambia nisiwahi enda kungarisha pande ile. So na mimi ikakuwa ni sawa. And after kukaa nimemaliza kama 4 months. My salary walikuwa natuma tu vizuri ikiwa yote. Walikuwa natuma salary yangu vizuri kwa watoto. Na kukaa miezi 5, sijui kile happen kwa kitchen yao. Sijui kama nikusetiwa nilisetiwa moto ama kuliendaje. But hivyo ndio mimi ninaonanga ni kama walinisetia moto. Cause niliingia tu hivi jikoni kama kawaida nilipoamka, and kuenda tu kuwasha kiberiti nikaona moto imewaka. Hata kabla sijafikisha, na hakukuwa na link yoyote ya gas ati nini, nilisikia hapana. Ilikuwa tu kawaida. So mimi kuenda kuwasha, moto ikaripuka, na hapo simu yangu ndio iliogelea. Sikuwa sasa kuanzia hapo simu sikukuwa nayo. But mimi Mungu akaniokoa, sikuungua, but kuna vitu zilichomeka kwa hiyo kitchen. So after mimi kupiga mayowe, hapo ndio nililia sana. Kukumbuka niko mahali mbali na nyumba yenyewe imechomeka. Na mimi ndio muwasha kiberiti. Na sijui moto imewakaje. So nililia sana, na nikaenda nikaita hao wasichana wawili, nikipiga nduru, juu moto imeendelea kukua kubwa. So wale wasichana wakapigia brother yao, huyo my boss, na akatuma inaitwa gari Fire brigade. Zimamoto. So ilikuja na maaskari wengi sana, nikatetemeka, and my boss pia alikuwa askari. So alikuwa hapo. Nikatetemeka sana kuona hao maaskari wote, nikashindwa na maaskari wamekuja aje. Pengine sasa mimi nashikwa ama nifanyiwe kitu fulani. So after kuzima moto wakamaliza, nikagojea niambiwe chochote, sikuambiwa chochote. But siku ya pili waliniambia sasa vile sasa kumechomeka tutafanya aje. Nikamwambia mimi hata sijui venye moto iwaka, na wakasema ni sawa. So sikujua kile wameamua kwa roho yao. And hapo hiyo tu siku hii siku yenye sasa wameniuliza siku ya pili, replace vitu zote, kila kitu mpya kwa ile jikoni. Kila kitu, hata wakumaliza hata siku 2, kila kitu ilikuja mpya. Gas cooker na zinginezo. So na simu wakaniambia sasa tutakukata, kwa vile sasa wewe ndio manager wa hii nyumba, huwezi kaa bila simu na tuwezi kosa kucommunicate. Tutakununulia simu, pesa yako nusu na yetu nusu, utoe yako nusu na yetu nusu, tukununulie simu. Na nikaona it's okay. So mimi nilikubali. Watakata kwa, nikamwambia sawa, utakata kwa salary yangu. Waliniletea simu, wakinunua hizo vitu wakakuja na simu. And so kutoka hapo tukakaa, end month ikafika. So mimi nilijua ninakatwa pesa ya simu peke yake 250. But walinikata hiyo 250 na wakanitumia home pesa kidogo yenye hata ikufika 10k. So wakabaki na pesa ingine wakanipea ikiwa cash. So nikauliza mbona mmeanza kunipea pesa ikiwa cash? Nikaena pesa cash, na ile hali watoto wangu wako na mahitaji home, shule, chakula, kila kitu. Akasema hapana, kuanzia saa hii tunakatwa pesa mingi sana kutuma salary hizo pesa. Hiyo 900. So nikamwambia haiwezi wezekana basi hiyo pesa ya kukatwa ianguke pande yangu.
Wakasema hapana, haiwezekani. Tunataka wewe unapokea pesa yako yote. But usijali, utakuwa unaweka pesa kwa bag and unakaa nayo ikiwa cash. Siku ya kwenda home tunakuonyesha vile utabadilisha kwa airport, utabadilisha airport. So mimi kuona mahali niko si kushinda nikibishana nayo. Nilikubali tu vile wanasema. So mimi wakakuwa wananitumia hiyo 10,000 home. Na saa ingine hata inakosa kufika 10,000. So hii ingine yote ilikuwa inakaa kwa bedroom yangu. And kukaa tu kidogo, nimebakisha kama miezi 8 ifike nikuje nyumbani. Ndio nikakuwa niko idle tu, nikasema acha nikatembee wapi huku juu. Unajua mimi sikukatazwa tu siwahi panda juu. So nilipanda tu juu nione vile kuna jengwa na vile kuna kaa. So nikitembea nikaona kuna room iko hapo, nikafungua room moja, nikaingia juu zikuwa zimefungwa, nikaingia nikaona freezer. So nilishindwa freezer ni ya nini huku nyumba hazijaisha na chini kuna freezer. So mimi kuenda kufungua, na hata kenye ilifanya nifungue ni kuona ilikuwa inawaka. So ilikuwa imeconnectiwa kwa stima. So nilienda nikafunua, na ile kufungua ndio nilipata mwili nusu yenye haina kichwa ya msichana. Mwafrika. Alikuwa mweusi. Okay, tuseme mwili ikikaa, nilisikia watu wakisema mwili ikikaa inakuwa mtu mweusi. So niliona ni mtu mweusi. Nikashindwa. Sasa akili ya mind zangu zikakuja hapo zikaniambia, ama huyu ndio msichana niliambiwa na Susan hapatikani. So hivyo ndio niliweka kwa akili yangu. Na mara moja nikafunga, nikatoka huko. Sasa sikuendelea kuzurura huku juu, nikarudi kwa room yangu. So hapo nimeshaona, but si kuonyesha mtu wowote. Hata yule kwa nyumba ukiaccess huko. And hata niende siwezi sema okay, mimi niliangalia kwanza juu. Sasa siku anasema huko juu kunaweza kuwa na cameras. Juu cameras zilikuwa nimejua zilikuwa huko chini na ni za kawaida yenyewe inaonekana tu. So sijui kama huko basi waliniona na ile pengine walikuwa wameka bulb. So sijui juu shida zangu zilianzia hapo. Hiyo the same week. Na sikujua sasa sababu, but nilifikiria maybe ni kamera waliniona. So kuanzia hapo walianza kukaa wanapiga kelele bure. Wakifika unaona mtu ameguza mahali na ni jioni, akiona vumbi kidogo anakuambia haukuosha. Makelele zinakuwa mingi sana, wanakaa hata ni kama watakupiga. Kitu ilikuwa kubwa sana kwangu sasa ni maombi. Wacha niseme kama kuna kitu ilinishikilia na ndio imefanya saa hii nikuwe hapa, ni maombi. Mimi saa hii singekuweko. So mimi sikuwahi mtu nimewahiona kitu huko ama nimefanya nini. So mimi kuanzia hapo ni maombi iliendelea kushika zaidi kushinda kupita mbeleni. So nimekaa nimemaliza kama miezi 3 after sasa kuona hiyo mwili. Kuangalia kwa bedroom yangu kukakuwa kuna bag na iko na manguo. Na kuifungua iko na nguo ni size kama zangu zinatosha. So na mpaka viatu. Na kuangalia, ukiangalia utajua vitu za Mkenya vile tu ziko. Na mpaka bag nini. Nikasema kwa roho yangu, huyu pengine ni msichana mwenye yuko kwa freezer. So sikuteka kashoni yote, kitu tu ilikuwa kubwa hapo ni kuomba tu na kujiombea sana. So hata sikuwa naombea watoto wangu sana kama mimi mwenyewe mahali niko. And after nimekaa kama hiyo miezi 3 hivyo vile nimesema, hapo ndio boss wangu alipiga simu. Sasa kwa hiyo tu kunisumbua hivyo, tumesumbuana, akanipigia simu nimtumie picha yangu. So mimi kwa vile sikuwa na mambo mengi, alafu nilikuwa na uoga. Hii nyumba kumbuka ninaonanga kuna bunduki zenye huwa mimi ndio hupanguza. Kulikuwa na bunduki 2 kwa ile nyumba. So mimi ndio huwa nazipanguza. Haya, kwa rooms zao ukiclean kuna hizi chain, na hizo chain ni chain but ni kama nyoka. Umezijua? Yes, ni chain but iko mpaka na kichwa na mkia, but ni chain. Kwa gold shingo tu. Kwa shingo. Bangles pia ziko somehow hivyo. So nilikuwa na mshtuko mingi kwa hiyo nyumba. Na hizo sasa guns hizo ndio vitu zilikuwa zinaniogopesha sasa na ile mwili. But mimi sikuwa najifanya hivyo.
nilikuwa tunajifanya niko enjoyable nini. Nikipiga simu kwetu nyumbani ninaongea tu niko sawa. Nikijipiga picha usiku na watumia niko sawa. Yes. Mwili niko sawa, so wanajua mtoto wako sawa. Na hakuna mtu uliambia kile? Hakuna mtu niliambia, hata my best friends. No, juu nilisema kwa roho yangu, siri inakuanga ya mtu mmoja. Ikipita hapo pengine, my friend, hautajua ikitoboka. So mimi nilinyamazia, nikakaa tu na furaha hata tukiongea na wazazi. But my mom nilijua shida ni nini. Mtu wa pressure na mtu wa ulcers, ukimwambia mambo mnajua tu mtoto na mamake. Kwanza mimi tuko hivi, ukimwambia tu kitu kunihusu yeye kwisha. Na hiyo ndio kitu siwezi pendelea. So mimi nilitulia. Nilikuwa nimefika hapa kwa boss kuniitisha picha yangu. Yes. So mimi nilimpigia picha, si kumpigia za kama home nimevaa jeans, nilipiga na uniform zile wanapenda. So nikamtumia picha. And si kufikiria nikose kumtumia, juu already umeshajua kule niko, huwezi toka kwa barabara upande pikipiki urudi kwenu. So mimi nilikubali tu, nimemtumia picha, and nikarudi kwa bedroom yangu kwa magoti yangu, nikaambia Mungu, ikiwa nimetuma hii picha ikafanya kitu mbaya, Mungu tangulia mbele na ukansel mambo yote yenye wamenipangia. So and nikaingia kwa simu tena, nikauliza boss wangu, hiyo picha iko sawa ama ulikuwa unataka nusu ama ulikuwa unataka picha aina gani? Akaniambia iko sawa. So maboss wanaume huwa tuongei nao sana. So after kunijibu hivyo nilinyamaza na ikakuwa ni hivyo. So mimi kuanzia hapo maombi, wacha nikwambie, ndio ilizidi kukua ile moto sasa kabisa. Yenye mpaka silali niko tu kwa maombi. So hiyo ni Monday nimetuma picha, si ndio? So tumefika Monday. Nimetuma picha Sunday, so tuko Monday. Monday nikasikia hiyo kitu inanisumbua. So I decided niulize my madam, second born ile nyumba. So nikamwambia, madam, ndugu yako aliniitisha picha, but sikujua ilikuwa ya nini. Inaweza kuwa ilikuwa ya nini? My madam alinijibu tu kwa uzuri. Eliza, usishtuke. Picha ilikuwa anataka kurenew ID yako ya hapa. Ime-expire. But wale watu hutubeba ujinga. Juu already umeshakuwa umechanuka, umejua ID huwa ina-expire na 1 year. So nilimaliza 1 year, mbona hawako renew that time? Wanataka kurenew saa ile nimebakisha 5 months ni home. Na after kuniambia ni ID, nikamwambia na mna renew saa hizi na niko almost home. Akasema hapana, hata tu kwa tu renew ni vile serikali imebadilisha, wamesema kila mtu msichana lazima akuwe na nini? Na ID. Nikasema it's okay. Sasa mimi kwa roho yangu nikajiambia ni sawa, but already mimi maombi yangu nishapeleka mbele za Mungu. Each and everything yenye mna plan kufanya, nitajipea nguvu kwa maombi. So mimi kama Elizabeth, nikaendelea na shughuli zangu. Monday ikaisha. No, tumekuja Tuesday. So kufika Tuesday, watu huwa wanakuja sana, ni kwao nyumbani. So huwa wanakuja kila siku. So walikuja wote, wakiwa watoto wote. Wakakuwa watoto 6 kwa nyumba. Na wakikunywa gahawa. Wakikunywa hiyo ni yao jioni. Waliniita sitting room. Hiyo ni 6 jioni Tuesday. Nikashindwa nini naweza kuwa imefanya niitwe. Ikuwa kawaida yao kuniita. So niliingia sitting room na nikawaitika, nikakaa chini nisikize vile wananiambia. So waliniambia, Elizabeth, serikali ya Saudi Arabia imebadilisha maneno. Hawa renew ID. Kile wamefanya, wamelipia Kenyans wote ndege waende home for 1 week ama 2 weeks, then warudi ndio wapewe ID mpya. So hapo akili yangu ikaanza kufanya kazi. Nikashindwa how comes. Walipe ndege niende, then nirudi nifanye mizine tena niende. Hapa watu kuna kitu wananichanganya akili. Nikawaambia Kenyans wote, wakasema yes. Na nikawaambia it's okay, haina shida. Immediately nikawaacha tena. Nikapanda juu kwa room. Nikauliza marafiki wangu kadhaa wenye sasa tulienda nao Saudi, iko hivi na hivi, mumesikia? Wakasema kuna kitu kama hiyo. Kila mtu akaniambia, Liza, kuna kitu kama hiyo. Hao watu hapa sasa ni mambo. Nikamwambia sawa, mimi ninaomba na nyinyi mfanye nini? Mnisaidie kuomba. Nikarudi sitting room. Nikakuta watu wangu. Nikawauliza, okay, na hii serikali imelipa ndege wiki gani ama when? Nilishtuka sana kusikia
ati imelipwa kesho. So mimi hapo nilijiuliza how nitume picha Sunday, Monday niulize ni ya nini, Tuesday niambiwe ninaenda nyumbani Wednesday. Hii iko aje? Nikauliza kesho, at what time? Wakaniambia tutatoka saa 7. Nikauliza za mchana ama za usiku? Wakaniambia za mchana. So mimi nikasema hata sitajifanya na dharau kwenda Kenya, wacha nikuba. So wamesema ni Kenya naenda. So mimi nikakubali. Na nikamaliza maneno, nikamwambia so ni kesho. Madamu wangu akaniambia, but madamu wangu alikuwa anakaa wasiwasi. Mpaka unaweza mshuku. Ukiwa mwerevu kiakili, si mwerevu ya kusoma, si kusoma, nifika class 8. Ukiwa mwerevu wa kiakili utasoma mtu, unamjua huyu vile yako kuna kitu anafanya. Ni kama ukuwe umeokoka but unaenda kufanya dhambi na unajishuku hivyo. So nikamshuku venye yako. Akaniambia na Liz, usishinde ukipaka nguo zote kwa vile unasikia umeripiwa tu wiki moja ama 2 uende urudi. So beba tu nguo kidogo. Hata usishinde ukibeba zile nilikupatia ama zile nimekuletea. Beba tu kidogo za Kenya, zile ulikuja nazo. Nikaambia ni sawa, haina shida. Na tukamaliza maneno. Elizabeth akaendelea na maombi yake. Sasa hiyo ndio usiku aliomba, hajaiomba the whole night. Nimelia, nikalia usiku mzima nikiomba. Juu kila mtu kwanza nimeongea naye kwa simu, hakuna mtu ameniambia tunaenda Kenya. So nikakuwa na kilio sana. Alafu ujue ninalilishwa na nini? Ninakumbuka ile kitu niliona juu. So ujue ni nini happen anytime. Na alafu ninashindwa. Kwa nini sijapewa hata hizi vitu za ticket, passport? Kwa nini sijapewa nionyeshe naenda Kenya? Na kwa nini nimeambiwa mambo na nguo za Kenya peke yake? So nimekuwa na wasiwasi. So nikaomba the whole night, Tuesday yote, and kufika Wednesday asubuhi. Wacha niseme mimi mpaka chai nilishinda kukunywa. Ili nilemea kabisa, nilikuwa nasikia kuchafuka roho. And nilitulia tu, saa 2 ikafika nikaenda nikaoga. Juu madamu wangu si nimekwambia alikuwa ameolewa, so nilimpigia simu nikamwambia wewe unakuja saa ngapi? Juu uliniambia tunaenda na wewe airport. So akaniambia by saa 5 nitakuwa hapo. Nikasema ni sawa. So mimi kujitayarisha yangu ilikuwa tu polepole. Nikipaki nguo zangu, hata si hakuna kupaka hapo juu vile tu nilipaki nguo za Kenya ni hivyo ziko. So ni bag tu nitafanya nini? Kuchukua. Lakini kumbuka pesa yangu iko wapi? ID yangu ya Kenya iko wapi? Each and everything ziko hapo, my documents zote ziko hapo. So nikajitayarisha tu polepole, and kitu saa 4 kufika nikasema najua sijafanya kazi yoyote, siwache tu hata ni clean room kangu in case mwenye ujue mimi kwa roho yangu nimejua kuna kuenda kurudi. Mwenye atakuja kwa hii nyumba asiseme kwani akamtu mpaka kaiacha tu karatasi huku hivi. So nikasema nifagie tu kidogo. Nikiwa ile hali ya clean hiyo room, madam wangu aliingia. Kuingia tu akaingia akakaa tu kidogo chini, na mimi nikasema, na akasahau kufunga gate. So mimi nikachukua takataka yangu nikasema niende niweke tu hapo nje ya gate, juu gate haijafungwa. Hapo ndio niliona strangers wawili wenye sijui. Okay, walikuwa na gari ya white. So ni bibi na bwana. Hao ndio niliona. Na palikuwa na mtu mwingine but nitasema after. Palikuwa na mtu mwingine but mimi yeye sikumuona kwanza. Niliona hawa wawili juu wako hapa mbele kwa gari. Na kwa vile Saudi hakunanga kusimama hata dakika moja kwa barabara, unaweka kama umeingia. So mimi nilifanya vile vile. Na instead of my madam aniambie nifungulie mgeni gate, yeye ndio alikuja akamfungulia. After nimerudi ndani, after kuweka takataka zangu, nikarudi ndani nikakaa sitting room, yeye akakuja akamfungulia. But mama peke yake ndio aliingia. Akaacha mzee wake wapi? Kwa gari. Sasa vile mimi nimekaa tu kwa stairs, huyu mgeni akaingia. Huyu mgeni hata hakutaka kunijulia hadi, hakunisalimia, akakaa chini. So kama ameketi chini, ni madamu yangu akaenda kitchen, nikamfuata. Nikamwambia sasa Juma sana naona imekaribia sana, and sio nipatie passport yangu. Na sababu hata nimwambie hivi, ninaona akizunguka nao na sijui anazunguka nao na nani. So mimi nilikuwa nakaa kama namkumbusha, sio nipatie passport yangu na ticket. Akaniambia nitakupatilia wapi? Airport. Nikamwambia kwa nini nisijibebe passport? Wewe sasa itakusaidia na nini kubeba sasa simu yangu? Wacha nibebe.
Akaniambia hapana, ndakupatilia wapi? Airport. Tukarudi sitting room. Kule kuna mgeni. So mimi nimejitayarisha, nimevaa Kikenya, viatu peke yake ndio sijavaa, but mpaka socks niko nazo kwa miguu. So mimi nilikuwa ninakaa ni kama mwenye ninakataa kutoka. Ni kama sasa nimeanza kukatalia hii nyumba kwa sababu nimenyimwa passport. And madamu yangu kurudi kwa huyu mgeni, nikachukua simu yangu, as in nikajifanya niko kwa simu kidogo kwa message. Nikaona madamu wangu, wacha tunifanye, utaelewa. Nikaona my madam amefanya hivyo mgeni passport yangu. Na hakujua nimeona amempatia my passport. Yule mama aliingia. Ya, huyu mgeni. So mimi unaona niko busy kwa simu na wanadhania sasa siko pamoja nao. Mimi niko mambo zangu za simu. Hawakujua nitaona. So mimi niliona amepewa hivi. So kupewa ule madam, nikaanza kufuatilia tu nikijifanya niko kwa simu, nikafuatilia na macho ya kando, nikaona ameweka kwa handbag yake, but hakufunga ile handbag, nikamalisahau, ilirudi kamtoka. So huyu madam alibaki kuniambia, akaniambia suva viatu haraka na masaa inafika. Nikamwambia sasa, unaniambia nivae viatu, mimi sikujui, huku nisalimia, kwani ninaenda na wewe wapi? Akaanza kukua mkali, akaniambia harakisha vaa viatu. Na immediately wakavurutana jikoni, madamu wangu akamuita saidi ya jikoni, sijui alienda kuongea nini. So hapo nikaiba passport yangu. Vile nilichukua passport yangu nikafunga ile handbag, ndio asikumbuke kuna mali aliweka passport na hakufunga. So nilichukua passport yangu na nikaweka kwa makopa yangu, ikashikwa na bra. And hapo after wameongea huko jikoni, wakarudi. Si madamu wangu, huyu mgeni akakuwa mkali sana kwangu. Akaniambia nimesema uharakishe kuvaa viatu. So na mimi nikamwambia sitaharakisha. Juu kwanza sasa mimi umenishinda, umeniharakisha mimi sikujui, wewe ni stranger kwangu. Hata ungeniambia wewe ni nani. So alikuwa amevaa badge yenye nilisema ukiwa mwerevu kiakili utajua kila kitu. Mimi akanionyesha badge, akaniambia yeye ni government wa Saudi Arabia. So kwa mimi kuangalia badge haijaandikwa chochote, inakaa ni fake. Ni kama kitu aliokota tu akaweka, juu haina maandishi yoyote, iko tu hivyo. So nikasema hata kama singekuwa na jina, hata kama sijui kusoma, singekuwa imeandikwa tu vitu hivyo. So ile haikuwa imeandikwa. Nikamwambia so ya tunatoka na wewe. Nikamwambia hapana, madamu wangu ameniambia ndio ananipeleka hapo. Akaniambia tunaenda wote. So mimi bado nikabaki kukua mkali, sikuvaa viatu. Ule mama aliamka na kuanza kunichapa. Huyu mgeni? Ya, mgeni ambaye sijui. Aliamka akaanza vita na alianza kwa kunivuta nywele. Azin nilikuwa still na hizi nywele. So alinivuruta sana. Na akakuwa hapo ni kama ananipiga. Na akaanza vita ile tu ya ukweli kabisa. And my madam badarani tete na mimi ni wa kwake. Alichukua simu akaanza kupigia brother yake, my boss, ati mimi mwenyewe ninapigana. Ninapiga mgeni. So kumbukeni nilisema huyo boss ni askari, so ninakaanga eva niko kwa mtetemeko. And after yeye kusema nimepigana, akamwambia akuje na akuje na ndugu yake, na ndugu yake bado ni askari. Wakuja wakiwa wawili. So mimi vile amenipiga nikasimama. Sasa nikashikwa na roho ya kutaka kuvaa viatu, tena roho inakata. Kuangalia kwa dirisha nikaona watu wamekuja, hao maaskari wawili, boss wangu na ndugu yake. Nikaingia kwa room, ilikuwa tu hapo kando na nikajifungia. Although kwa hata ukifunga wanakuanga wameshatoa already key, so mlango iko tu hivyo, haina mahali venye unaweza jifungia ndani. So mimi kile nilifanya, nilitumia mgongo wangu kufunga. So nilikaa hivi nikianza kuambia marafiki wangu in case mnikose kwa simu. Kwanza kuna rafiki yangu mmoja mzuri sana anaitwa Beth. Nilimwambia usistue mama yangu, wewe mwambie simu yangu imeharibika, juu ninajua ninaweza kosekana online anytime from now. Siko mahali pazuri vile, but Mungu atanisaidia. So mimi bado niko na imani maombi yangu imefanya kazi. And so kuanzia hapo wakaanza maaskari kuingia, wakaanza kunisukumia mlango kabisa. So na mimi niko tu kwa WhatsApp ninatuma voices. Wacha nikwambie sijui kwenye nguvu ilikuwa inatoka. Mgongo peke yake imetosha nisukume wanaume wawili. Wanaongea huko, ninatuma voices na wenye natumia hawayuko online.
So nashindwa hata nitafanya nini. But kile tu nilisema, usinishtulie mama yangu, waambie ni namba, ni simu imeharibika. So msinishtulie wazazi. Sababu kumbuka mpaka watoto wangu na ni wakubwa, ni kitu wanaelewa kila kitu. So msiwashtue, waambie tu ni simu imeharibika, nitawatengeneza ni wakola. So kuanzia hapo Mungu ni mwaminifu. Juu yeye ndiye alinipa nguvu ya hiyo kusukuma na mgongo. Juu kuweza wanaume wawili hiyo si mchezo, na ati wamejiita maskari, but hiyo ilikuwa nguvu ya Mungu. Sasa mimi sina hiyo nguvu, hata siwezi kusukumia mlango wewe. So niliposikia dakika 2 kusikia natuma messages, wakaenda wakazima wifi. So mimi kuanzia hapo nikakuwa mimi na simu tupatani. So mimi nikaanza kusikia after wamezima wifi, nikaanza kusikia wakisema wachukue chuma wang'oe mlango. So nikajua hapa mlango iking'olewa mimi ndikwisha. Bunduki ziko kwa hii nyumba. Huyu pengine sasa ako na kapisto hapa. So hapa sasa penye niko kwa moto. So sitakujia wafanye nini? Wang'oe hiyo mlango. Kile nitafanya ndanyenyekea. Mungu akanipea words. Nikauliza my boss. Boss, wacha nikuulize tu swali moja. Ulisema ni kweli nienda Kenya? Unajua hatujaiko sana kwa hii nyumba. Ulisema ni kweli nienda Kenya? So boss wangu kusikia sauti yenye nimeongea nawe ya upole kabisa. Na nilikuwa nimelia sana. Hapo nilikuwa nimelia kabisa, siwezi danganya. Nililia yenye mpaka saa hii mwezi ona machozi yangu. Ni ngumu sana. Nililia yote ikaisha. Nimelia, nimepiga nduru zenye hazinisaidii. Na hao hata kulia, ukilia ndio ni kama wanafurahianga. Hawaonangi kama machozi ni kitu. Hata ushinde hapo mchana mzima ukiwalilia ni bure tu. So hapo mimi ndio nilicool down, nikaongea naye. Nikamwambia, kwa hivyo ni kweli naenda Kenya? Akaniambia yes. Nikafungua simu yangu mbio. Saa hiyo tu tunaongea nikiongea, nikatoa line yangu ya Kenya nikaweka kwa mfuko yangu. So kwa mwili yangu ninajua niko na passport na line yangu ya Kenya. Nikaweka kwa mfuko, nikabaki tu na simu ikiwa hivyo. So after tumeongea kwa unyenyekevu tukiwa vizuri, sasa hawavunje mlango, nikafungua mlango pole pole. Kitu ya kwanza kufungua mlango, simu ndio ilichukuliwa. Ni kama nilikuwa naonyeshwa kila kitu. Toa line yako, simu itachukuliwa. Yani ni kama nilikuwa nafuatishwa maneno hivyo. So hapo simu kuchukuliwa, boss akaniambia niweke password. So mimi akili kaniambia, huyu anataka niweke password, delete voices zangu zote isifike kwa mwenye nilitumia voice. Si umeona hiyo aku delete kwa watu wote. So nikajua mimi nitamwambia kitu. Nikamwambia boss, acha nikwambie, mimi kwetu hatuwekangi password, ni vibaya. Na naweza weka password kitu yote kuhapeni. So si vizuri. So my boss na yeye tumeanza kuongea vizuri kama wanyenyekevu wa Mungu wote. Akaniambia ni sawa, basi fanya hivi, kama uweke password utaacha simu hapa, utaipata ukifanya nini? Ukirudi. Si unaenda urudi. Si unajua wamendanganya ni Kenya. Utaenda hizo wiki 2, ukirudi utapata nini? Simu yako iko. Nikamwambia ni sawa. So hapa sikuwa nataka kubishana juu tuko the last minute. Saa 7 ndio inakaribia masaa ya ndege. So nilitoka vizuri kabisa. And ule mama akakaa ni kama amefurahi kuona nimekubali kuvaa kiatu. Huyo mgeni mwenye alikuchapa. Yeah, but hapa nikiangalia madamu wangu ni kama ako na wasiwasi, ni kama ananionea huruma, ni kama vitu kama hizo. So mimi nilivaa viatu na nikashika bagi yangu. Bagi yangu ilikuwa na each and everything. But before nitoke, huyu mama mgeni akaanza ni kama anataka kunisearch. But akili I think ikamtuma ikamwambia si kila kitu iko kwa bag, tumeona mpaka pesa ama nini. So nikasema si ameona ni kama documents zangu ziko na hakuna kitu nimeshika. So akaniangalia, anaangalia mpaka nikivaa viatu, anaangalia socks, anaona na huyu mpaka mfuko ana. So akakuja ni kama anataka kunishika hivi, akasikia hakuna kitu. But hakujua huku ndio mambo yote iko. So yadi alishughulikana na huku chini tu. Mbele mpaka hata alikuwa ameniambia nitoe trouser. Nikamwambia kikwetu haiwezekani kutoa longi kuonyesha mtu mwingine uchi wako. So mimi nikataa kile alifanya, alitumia mikono zake kunisearch, but hakukumbuka kusearch makopa yangu. Na nikasema ni maombi, bado maombi yangu inafanya kazi. Okay, na mzazi nyumbani obviously wazazi wanakuombea. So maombi zinafanya job. Hapo huyo mama akachukua handbag yake na hakufungua. Nilikuwa naomba sana Mungu asifungue ile handbag. So hakuifungua,
alibeba tu vizuri na akakuwa wa kwanza kutoka nje ya gate. So vile alikuwa wa kwanza kutoka nje ya gate, kuna driver wetu wa compound na yeye pia alikuwa ameingia ndio asaidie kuvunja mlango, na yeye akatoka akiwa wa pili. So mimi ndio nilikuwa watatu kutoka nje ya gate. Ukiwa nje ya gate, ukishatoka nje huwezi jifungulia kurudi ndani. So mimi si nimejua ati tunaenda na madamu wangu, but already akili mshaniambia kuna kitu kama hii. So nilivuta bag nikatoka nikiwa watatu. But let me tell you, after kuruka tu hivi nilisikia gate imefungwa. Hawa bosses wangu hawakutoka. Sasa mimi niko nje peke yangu na strangers. Strange people, yes. Yeah. Nikasikia Eliza, hapa haurudi, kwa heri ya kuonana. Umesikia? So mimi akili yangu, wacha kitu ilinishtua, kuangalia kwa gari. Kumbe ndio sababu ule mzee abaki. Kulikuwa na msichana alikuwa analia sana. Siwezi danganya niseme ni Mkenya ama ni Uganda, but either ni wa Uganda ama Mkenya mwenzetu. Alikuwa amelia sana. Yeah. Alikuwa black kabisa. Yeah. So alikuwa amelia sana. Analia sana, but hangejitoa kwa ile gari. Ule mwanaume amesimama hapo kwa mlango. Na kwa kujiambia maybe hata alikuwa amefungwa, huwezi jua. You never know. Yeah. So mimi macho yangu kuangalia, huyu mama mgeni amefurahi sana, hata amenifungulia mlango niingie. So mimi kile nikifanya after kuona msichana na kuona bosses wangu hawakutoka na waliniambia tunaenda nao, kile nitafanya ni miguu itaniongoza. So sasa ile wameshika hivi mlango, huyo mama amenishikia mlango niingie, nilimpush na mkono moja, nikaachilia bagi yangu, iko na kila kitu yangu, nikaanza mbio. Nisijue nakimbia nikienda wapi. Barabara tuko kwa highway. Ni town. So kwa barabara hakuna watu. Saudi watu watembei miguu. Ni ngumu sana uone mtu kwa miguu. So ni magari tu zinakupita. Na watu huko tu mbio. Na ukumbuke sasa nimevaa jeans. Sasa hiyo niko mkubwa, sio hivi. Sasa hii nimeslim kabisa. Nilikuwa mkubwa. So wakiniona na jeans, hakuna mtu anaweza kuongelesha. Ni ngumu sana. So mimi nilikimbia kimimi. Nguvu sijui ilitoka wapi ya mbio. Sasa hiyo ukiniambia tukimbie na kuambia tunaweza pitana. Tunakosana ile mbaya. Walikufuata. So mimi nilitoka mbio, yenye sijui nguvu ilitoka wapi ya mbio. Na mimi huwa sikimbii. So nilifuatwa na gari ya driver wetu. Yeye ndio alinifuata juu hawa nimewacha wameshtuka. Huyu mama akona mshtuka. Wamebaki hapo kama wameshika mlango yao hivi. So driver wetu ndio alikimbia, na I think alitumwa na boss wangu anikimbize. So niliambiwa driver, wacha nikwambie Hassan. Huyo driver wetu alikuwa Mfilipino. Nikamwambia wacha nikwambie, ni afadhali nijipigishe kwa gari, lakini hautanichukua. Afadhali nijigongeshe tuko kwa highway. Mimi nijigongeshe tu kwa gari, but sitaingia gari yenu. So Hassan kusikia hivyo na nikasimama katikati ya barabara, akarudisha gari na akarudi kwenye ametoka. So mimi nikaendelea na mbio. Juu sasa siameenda kusema nimekosekana. Yes. Maybe ataambia askari nao waanze au my brothers au maboss wangu. So mimi niliingia mahali kulikuwa kuna jengo la building, ni mabuilding za kuweka job, si kwa mtu home, yani hizi za job. Haikukuwa imeisha. And kuingia ndani hakukuwa kuna jengo hiyo siku. Ebu acha nikwambie, nilikaa kwa hiyo building 4 days. Sina kukula, hakuna kukunywa, hakuna kuoga. Mimi na kiu ya maji, jua ilikuwa mahali pale. Hata nilikuwa na top siku na sweater, but haikuwa na shida juu mpaka usiku una sweat tu. So ingekuwa siku ya baridi mimi sijui kama ningesurvive, singesurvive. Ningekufa pengine na baridi. Ama Mungu aniokoe tu vile aliniokoa. So mimi nilikaa pale for 4 days. And hiyo tu siku ya kwanza nimeingia hapo. Kumbuka hiyo ni masaa ya saa 8 sasa. Nimefanya hizo mambo zote mpaka masaa yao ya saa 7 ya mandege zao zimeisha. Nikafanya hesabu, mimi sina simu, ati nitakemboi, nitaongea na wasichana nikemboi. So sina simu, sina chochote, hata haiwezekani. So mimi wacha nikaa hapa nikasema, acha ni simu, mimi ni pastor, nimekuja maombi kwenye hakuna watu wananiona. So unaona niko mahali ndani penye hakuna watu. So mimi nilisema hivyo, wacha nikuwe kama pastor wenye wanaenda mahali wanafunga wanaomba. So hapa ninafunga changu, ujue mimi napigwa na njaa, but ninajiongelesha tu. You see otherwise. Nikasema wacha ni assume. And siku ina kuisha, wacha nikwambie, ninaomba kabisa. Na mapaka zinakuja huko, wacha tu. Ni paka kubwa. Si kama hizi za huku Kenya. Ni paka zimekula vizuri.
na mgurumo mbaya. Si unaona tu mgurumo za paka. So zilikuwa zinanigurumia sana. Hizo ndio vitu niliona huko. Kwa hizo siku 4 hakuna mtu alikuja kujenga huko. So sikutoka nimeona mtu wote. Mimi nilibaki mahali pale. Siku 4 kuisha, acha nikwambie mimi kanja kanigonge. Wacha sasa niwezo. Wacha hiyo kusema kuwa pasta kuomba niwezeke. Mimi nikawezeka kabisa. Na hasa hata si njaa sana ili niweza. Kama kiu ya maji. Hata si chai. Nilikuwa natamani tu penye ndashika maji. So kuona nitakufia hapa na njaa. Nikasema sasa pengine washasahau sasa wazunguki kunitafuta. Juu hawezi imagine nimekaa mahali siku 4 bila food. So sasa sitafutwi. Wacha nitoke tena polepole. Sina nguvu, natembea tu. Kufika mahali mbele nitembea kama 30 minutes. Nikaona maaskari 3. Tayari nishajua wenye askari wako wanava. Tena huwezi shindwa. So nikaangalia, nikachungulia. Nikaona huku ndani mpaka kuna magari mingi na zote zinafanana. So nikasema hii ni police station. Kwenye gari zinafanana na mapolisi ni wengi, ni police station. Nilisimama tu hapo kwa gate na askari 3 wakaniongelesha. But kitu ya kwanza waliniuliza uko na passport. Mimi wote nikwambia mimi ngoja nimesahau hata passport kutoa huku. Iliishi hapo hizo siku. Niliwatolea, ilikuwa mpaka imeanza juu ya sweat. Umeona? So mpaka wakashtuka. Askari wa Saudi Arabia huwa hawaelewi hata English. So kile tulifanya, juu walitaka kujua story, what happened, niliwaandikia na English kwa simu yao, nika translate kwa Kiarabu. So nikaona hata wameshikwa na mshtuko. Maombi ilikuwa ni hivi. Mungu, juu hao maaskari wanashikanga msichana, wanarudisha kwa the same house umetoka. Mimi Mungu wafanyie tu kitu, wasijaribu. Akimekuandikia tu hivyo, Mungu alifanya atenda jambo. Wakaniita, nikaingia ndani. Kuingia ndani hata sikungojea niulizwe. Niliwaongelesha na Kiarabu, nikamwambia huyu, mimi nisaidieni na maji tu. So hapo niliwaambia na Kiarabu, sikushinda nikiandika. After nimewaandikia stories zangu, nimeona wameshtuka, nikajua hapa hata maji nitape. Nikapewa maji lita. Niligonga. Lita ngapi? 2. Nikakunywa, nikasikia sasa ni kama nimeshiba, ni kama sasa mimi sasa nimerudi. Ni kama nilikuwa nimeenda nimerudi sasa. So kumaliza akachukua simu. Akaweka, ukimpa passport already ameshaona namba ya boss wako. So akajaribu kumpigia simu akuje, na boss wangu akakata kabisa. Ati akasema nipende kwa deportation. Akaambiwa andete vitu zangu, but alikata. So pesa yako, kila kitu yangu ilibaki pale. Akajaribiwa, hata askari mwingine akakuja akajaribu kumbembeleza. Mlete tu bagi yake, hata nguo hana, hata ananuka uchafu. Kumbuka siku ngapi? And you know mwanamke asipooga hakuna mahali unaguzana na maji. So hata walikuwa wananisikilia hiyo hata harufu. So kujaribu walikata kabisa. Kile tu alisema ni deportation. So askari walifanya vizuri, wakachukua gari. Na juu ya kuona nimelala njaa, waliniletea vitu zingine nikule, but zilinishinda, zilikuwa na ukali ingine excess, singeweza kukula. So nilishindwa, although nilizibeba tu. Nikaingia kwa gari, joto nayo kwa hiyo gari. Watu wananga huruma. Wote hata kama askari kwa wanajifanya ni huruma, kama kwa nataka nao hata pia niishe. Joto ikanipiga kwa ile gari. Hakuna kufungua dirisha. Uko tu. Nikaenda nikafikishwa deportation. By the time mwapeleka uko na maaskari, unashughulikiangu haraka. Na hasa ukiwa mpaka na passport yako. So ilikuwa masaa ya jioni, ninafurahi juu nimesikia kuna kuliwa. Nimeanza kusikia maarufu ya machakula huko. So nikajua vya sasa huko leo silali njaa. Wow, sasa kumaliza hivyo nikamake a friend na msichana mwingine. After sasa kwa kumalizana na maaskari, nikaambiwa niingie ndani. Nikamake a friend na msichana alikuwa kwa wheelchair. Nikampa story yangu, akanipea yake. Ukisikia yako unaanza kusema afadhali yako mara 200 kuliko yake. Juu ya kwanza yako kwa wheelchair, hawezi jipeleka vile mimi najipeleka. So kuongea tu hivyo, yeye ni mzuri, alikuwa na nguo zake, akanitolea nguo 2. So sijui kama nikusikia alisikia niko na harufu. So nilipewa nguo 2. Nikaenda nikaoga, nikachange nguo, nikakuwa kama makasafi kazuri. Masaa ya food ikafika, so siachani na ule msichana, ndio amekuwa my best friend. So ninamsukuma, ninamchukulia chakula. Hivyo sasa hakuwa anajisukuma, kwa rafiki kangu.
nilikaa kama siku 3, wacha niseme. Mungu akatenda jambo. Asubuhi kafika, nikasikia jina langu imeitwa. So mimi kusikia jina imeitwa, nikauliza, hebu soma ID number. Kusoma ID akasema ni yangu. Sababu ya nifanye hivi, ni kusikia wengine wako na 6 months huko, 8 months, 1 year, unashindwa wewe hata 3 years na 3 days alafu watu wakuite. Iwezekani hivyo. Nikasema ID nisomewe, nikaona jana kweli ni yangu. Kuangalia kabisa kweli hizi vitu ni zangu, mpaka passport. Akaambia safari yako kwenda Kenya ni usiku. My friend, ulisikia aje? Nisikia kama nimezaliwa mara ya pili. Nilifurahi ile ujaona. Juu kama huyu best yangu mwenye alikuwa kwa wheelchair alikuwa ameniambia kuna 7 months mahali pale. So hata yeye kumwambia aliniambia kwani yake ni Mungu mgani wewe unaomba? Nikamwambia unaona wewe mwenye naomba? Kama ako different na wako, ninaanza kukuombea. Vile nitaenda home nitaendelea tu kuombea. Mungu ni mzuri sasa yuko Kenya. So mimi kusikia hivyo nilifurahi sana. Masaa lunch nilikuwa na travel usiku saa 5. So tukakula sapa tu vizuri, nikajitayarisha tu vizuri. Nikijitayarisha kuna mwingine tena msichana akakuja mbio, hana hata viatu. So amekimbia tu jui ni aje kumeenda, na akakuja na maaskari. So nikataka sana kuongea naye story yake, but time haikuniruhusu. Nimuulize what happened. Niona kama ni the same story na yangu, but time haingeniruhusu. Nimekaribia kutoka. So kile mimi nilifanya, nilichukua hizo nguo mbili nilikuwa nimepewa na best yangu, na kwanza nikaambia best yangu, nikamwambia sasa hakuna haja niende na hizo nguo, na kuna mwingine amekuja na shida, acha tumsaidie nini hizo nguo juu mimi ni kwenda naenda. So nilimpea zile nguo, nikamwambia wewe tutaongea, endelea kuwa friend na yule rafiki yangu. So tuta communicate na nyinyi, nimechukua namba tayari. And nilikuwa nimeshaomba huyu best yangu simu, na nikapigia mamangu simu, nikawatoa wasiwasi. Juu mamangu already hata kama aliambiwa simu imeharibika, aliniambia sikuamini ni simu. Nilikuwa nasumbuka. But kumwambia niko sawa, wakataka mpaka kuniona na video call ndiona kama niko sawa, nikawapigia video call wakaona niko sawa, na nikamwambia anytime naweza kuja home, lakini sijui ni mwezi gani na siku gani. So mimi sikuambia ni siku gani kwa sikuwa nimejua. Nikasema ndaenda kama surprise. So mimi nikajitayarisha vizuri, masaa yangu ikafika ya kutoka, na nikatoka. Nikaambia marafiki wangu, sasa nikakuwa na marafiki wawili hata kama sijaingia kwa huyu sana. So nikawaambia kwa heri, na mimi nikatoka. So kumbuka mimi ninatoka, na hata nikifika Nairobi sina fare. Uleta kila natoka niko tu. So mimi kufika airport kawaida, tukashughulikiwa. Ndege ya kwanza tukasimamia airport kwanza, tukapumzika huko. Tukachukua sasa, tulikuwa tunafika Jomo Kenyatta kitu saa 8. So hapo mchana. Juu nilianza safari saa 5. So tulikuwa nafika kitu saa 8 Jomo Kenyatta Nairobi. So hapo nikafika nikasema bana mimi niko kwetu. So finally naweza omba mtu wote pesa. Kwenye mtu atanipeleka anipeleke kesi baadaye. So mimi nilifika tu vizuri, nikasimama mahali, na nikaona tu mtu anapita jamaa. Na nikamuita, nikampeka story. And kitu alifanya alirudi kwa mfuko akanipea 1200 ya kunifikisha Nakuru. Na nibaki na kachange. So hiyo ndio pesa yote nilitoka na Saudi. Hata tutaita ya Saudi junior wapi? Kenya huku kwetu. So hapo mimi nikafurahi sana, nikachukua gari ya Nakuru. So mimi kufika Nakuru ilikuwa usiku sana, although nilipata gari ya kuniteremsha mpaka penye kwetu naishi. Nilipata gari saa 3, kwa hivyo nilikuwa nafika kwetu almost saa 4. Nakumbuka hakuna mwenye anajua naenda home. So mimi kufika nilibisha mlango, na sasa niko karibu sasa kushikwa sasa na kitu mbaya, lakini sitashikwa nayo. Nilifika home karibu saa 4 kubisha mlango. My mama alidhania ni our last born ka brother kangu, na nisema huyo brother yangu huwa anafanya job kwa samaki, but kwa sahi alishikwa juzi na ako jela na amefungwa 4 years. So na huyo kijana alikuwa mtu wangu wa karibu sana,
sana wa kunisaidia, amenishikilia sana kwa watoto. So niko nako kwa uchungu. And mamangu kufikiria niyo hata kufungua mlango wa kushindanilia kuangalia juu sasa si wamemzoea. So niliwaangalia tu. Nikaona watoto wametokezea hata wako wamelala, wakapiga nduru, "Kai mom!" So wakanipea hug, wakashtuka, machozi kaanza kutoka. Nikasikia babangu akakaa kama mwenye amezuba. Ninasikia baba vile alinikosa kwa simu siku 3 hakuoga. Hakuwa anaoga juu hasikii mtoto wake. So hapo ndio nikaambia baba ni mimi. Sio mtu mwingine, ni mimi. Akafungua mlango. Akanisalimia, but alikuwa anakaa kama ni ghost anaona. Juu hakuwa naamini. Nikaambia ni mimi. So wakakubali, na wote wakiwa na mama wakasema asante Mungu wa kuturudisha msichana akiwa hai na akiwa kama si kiwete. Sasa kitu walishangaa, mimi sikuwa na chochote, hata paper bag. Sasa wakashindwa huyu yeye alitoka hapa na bag, amerudi bila bag au. So hapo ndio sasa nikakaa chini, kulikuwa kumepikwa ugali, nikakula ugali. Kawaida za wazazi mnajua hawapikangi chakula kidogo, si kama watu wenye tumekaa town wanapikanga tu ugali kakuisha hapo. So kwa wazazi unakutanga ugali imebaki. So mimi nilipewa ugali na nikakula, nikakuwa niko sawa. So nikaanza story. Yenye niliwapigia story kaenda mpaka saa 7. But let me tell you, mpaka saa hii. Na ndio kenye ilifanya nianze kufanya interview. Ndio isikuwe kuna mtu wako kwa ile nyumba yenye nilikuwa ama ataenda akae kwa giza. So nikaona it is better, nilikuwa nimefungia hii maneno sana. Wacha nikwambie hata historia ya kuona mwili, hata huyu sistangu hajui. Hakuna mtu anajua mpaka saa hii, wataona kwa interview, wataona kwa masimu zao. Juu nilishindwa kabisa. Niliona kwanza mama yangu sijui kwa nini inanisumbuanga. Ninataka kumwambia but ninakwama. Sijui ni kwa nini. So nilisema hizi sitawaambia, nitawapea story juu. So hivyo ndio iko. Wacha tuone kwa interview. Hata sikuwa nimepanga mambo ya kufanya interview yote, but niliona kuna msichana anaweza kuwa kwa ile nyumba, ama kunaweza kuwa na kwingine kuna the same case. So ujue venye utaweza kuhandle. So mimi yangu niliweza kuhandle hivyo. And asubuhi kufika tumemaliza story, nimewapea story vizuri. Nikalala, niliamka saa 5, nililala kwa usingizi mzuri mpaka saa 5. Nilichukua simu ya my mom na nikaweka line yangu. Nilikuwa na namba za bosses wangu, zile hata sasa niko nazo, but walini block. So huwezi ongea nao. And hapo nikapigia Abdalla simu, kwa WhatsApp, nikamuuliza na kwa nini Abdalla my boss? Kwa nini Abdalla utake kunifanya kenye ulikuwa unataka kunifanya na hakuna kitu nilikuwa nimekukosea? Aliniambia wewe hiyo kitu unaombaga, endelea kuomba kwa sababu wewe hata maiti yako mama yako hakuwa ione. Familia yako haikuwa kuona maisha yako yote. Na hata msana mwenye uliona kwa gari hata yeye kwa hawezi onekana. So nikamwambia so hata mimi nilikuwa naingia niende niishi. Akaambia ya mimi ikifika mtu akiwa karibu kuhome huwa ninamuuza, ninarudisha pesa yangu, then napata pesa ya kununua msichana mwingine na ninakuwa na faida. Si unaelewa? Hivyo so hivyo ndio anafanyanga, arudingi kwa pesa yake ya mfukono. Anarudingi anakuuza, anatumia ile pesa kununua msichana mwingine. So hiyo ndio kazi yenyewe wanafanya. Sawa. Sasa huyo msichana mwenye alikuwa kwa hiyo gari, hivyo so boss wangu ananiambia hiyo ndio kazi huwa anafanya. So hata mimi hiyo kitu yenyewe naomba, hata kumuita Mungu aniambie hiyo kitu yenyewe ninaombanga niendelee kuiomba. Juu mimi singekuwa. So sasa tunaongea na wewe, mimi singekuwa naongea na wewe. Ningekuwa nilisha bado kulingana na maombi yangu Mungu wako ampanga nikufia Saudi Arabia. And rafiki yangu mwenye aliniweka hiyo roho ya kwenda, yule mwenye nilikuwa nasema alikuwa anani encourage sana niende hakuna kufua, huyo alipigwa na boss wake hadi kifo. Alirudi Kenya akiwa maiti kwa sanduku. Na ni my best friend and alikuwa ni neighbor kwetu. Hakuwa na watoto but alikuwa na wazazi na watoto wao walikuwa wanasaidia, but aliisha hivyo. Na hata nyumba akumaliza alikuwa anajengea mamake kanyumba kamawe, but haikuisha. Akapumzikia Saudi, although aliachiria mwili after miezi 2 akakuja akazikwa. Uliland Kenya mwezi gani?
Imekuwa November. Yeah. Last year. Yeah. Tangu Novemba mpaka saizi, najua kulikuwa na hiyo phase ya kuprocess ile shock na trauma umepitia. But hapa kuna watoto wawili unakutegemea. Yeah. Hiyo changamoto imekuaje? Nimekapitia. Juu kama vile nimesema, huyu brother yangu alikuwa ameshikwa sasa yuko jela. Niko na first born yuko form 3, yuko day school. So huyu second born kulingana na vile tuliona amepita sana. Huyu brother yangu mwenye yuko jela ameshikwa juzi, ndio ako na 2 months. Akani support aende boarding school sababu alipita pia vizuri. Alikuwa na marks mzuri, alikuwa na 325. So tukampeleka Kenyatta, Jomo Kenyatta. Iko tu Nakuru County. Kako form 1. So yeye ndio alini support sana. So sasa kwa sahi niko tu hivyo. Sina mtu mwingine mwenye anaweza nishikilia. Mwenye tungeshikiliana naye ndio huyo sasa. He's our last born. So ndio huyo sasa ako mahali pale. Sasa yeye ndio ananihitaji sabuni, tissue, but sina hiyo uwezo kwa sababu boss wangu nilipopigia boss wangu simu, alisema after kusema mambo na kile naombanga niendelee kuomba, nikamwambia hawezi hata nikamtumanishia nguo zangu. Yeye mwenyewe aliniambia atajua vile atafanya nazo. So mimi nikakaa nikishindwa, since that time nikuje home sijaipata job. Nikijaribu wapi, nikiapply wapi, haitoki. So nikashindwa, ama kuna vile ni vile sitaki kubelieve hivyo, but kuna vile unaweza sema ama kuna vile wali kufunga na hizo vitu zako juu already vitu zimebaki. But sitaki kuweka hiyo sana kwa minds because I still believe nitapata job. And sababu wale watoto wananihitaji masomo yao. Sasa kama sina kazi, unajua obviously wezi soma, watakaa home, na hilo ikuwa ndoto yangu wakuwe home. Na wazazi wangu ungekuwa na uwezo ningesema maybe wangenisaidia, but hawana huo uwezo. Niko na wote wawili but hiyo uwezo hawana. So sina mahali pengine nategemea. Pole sana Liz kwa yale ambayo umepitia, na the fact that ulikuja with your health na maisha yako. Hiyo ndio kitu important sana. But still kuna watu wanakutegemea, so hatuwezi achia hapo ati sasa umefika uko na health yako. We still need to go a step further. Tukuulize, ungependa kuona life yako ikichange aje? Ni nini ungependa sana kuona inabadilika ili uweze kusimama pia na watoto wako ambao wanakutegemea? Mimi kilia sana ningeomba ni job. Akinipate tu job, akiniweze kusongesha watoto. Ni uchungu sana kama mzazi, hasa sisi wa mama, kuona mtoto wako amesimama, ama kama sahi niseme mtoto amefukuzwa yuko nyumbani, anaamka asubuhi ananililia kwa nini yeye ndi shule na wengine wako shule. Unasikia maswali mengi sana kutoka kwa mtoto, na hasa kwa mtoto mwenye anapenda masomo sana. Wewe kama mzazi unakuanga na stress kupita kiasi, na mambo mingi ndio hata inaletea wamama depression na hizo malsas na nini, kuona mtoto akiteseka. Kuona hata mtoto akitembea bila slippers inakusumbua. Juu si raha yetu kulea watoto wetu vile sisi tulilelewa. Kama mimi nimepita ni madi hata sijui. So story yangu hata si ya Saudi peke yake, kwa hivyo hata Kenya nimepitia makubwa. Cause kama umesikia mimi sijaifanya kazi nyingine isipokuwa kazi za nyumba. So nimepitia na singeweza kusave niseme ati sababu juu hapata kosa mtu atauliza aje, hata wewe utakosa kuniuliza. Hizo miaka zote zenye umefanya kazi ya nyumba hujawahi save hata. So inaweza kuwa sijaweza kusave hata. Ni ukweli sijaweza. Na ndio sababu nikaamua kwenda Saudi, nidhani huko ndio nita save. Na ni ukweli nilikuwa nimesave. Kama ningekuja nazo nilikuwa na pesa yenye ningejifungulia kwa business. So but sasa pesa za Kenya, mimi nilianza job ya nyumba tukilipwa 800. Inaenda ikafika 1000. Sasa hiyo surely utasave nini? Uko na mzazi anakuhitaji, anakutegemea. Watoto ndio wanakutegemea. So sikuwa isave na hata ingewezekana hiyo pesa ilikuwa kidogo sana. Hii ya butchery yenye mmesikia nikiringa nayo ilikuwa sara ni 3500 per month. Mtoto yuko shule anataka socks ya shule, kila kitu ni wewe. Kama vile nimesema mimi ndio daddy, mimi ndio mom. So imekuwa nini sana kwangu.
So kile naweza penda sana, ikiwa kuna vile naweza saidika, mtu anaweza kuwa pale anataka mtu wa job, naweza furahi sana. As in, sababu mimi siwezi sema niko kwa wheelchair ninaomba watu pesa nini, si ndio? So ninaweza jifanyia job. Uko pale unaweza kuwa na job yoyote ya mtu wa class 8, na mimi ni wa church, nimekoka. So job ndio naomba sana. Mimi niko sawa. Hawakunipiga, hawakunivunja, niko. Ukiwa kule Saudi, of course ulikuwa ukiweka hiyo pesa kwenye bag. Lazima kuna plan ulikuwa nayo na hiyo pesa. What was the plan? Okay, nilikuwa nimepanga kufungua biashara ya duka. Niweke duka kubwa enye nitakuwa ninakaa hapo na watu wangu. As in my plan, nilikuwa nimesema nitatafuta duka yenye imeshikana na nyumba. Ndio penye ninaishi na watoto wangu. Na duka ingine nilikuwa nimepangia duka ya vitu hizo za chakula tu, na nichanganye na cereal. Okay. Ilikuwa plan yangu. Kuna Mkenya ambaye anaangalia story yako saizi na anashangaa, how do I reach you? Nitakupataje ili niweze, hata kama ni maombi, mawazo, kukuorganizia job, ama leo I decide maybe hiyo duka pia naweza kufungulia, atakupataje? Ama hata kunilipia school fees. Sijalipa school fees. Kuna watoto wawili wako shule. Term, so ninakaa na wasiwasi, naweza shtukia mtoto amerudi nyumbani. So nilikuwa nimesema niko na mtoto mmoja wa day school. Huyo analipa 65 per term. And sasa huyu mwingine wanaendanga na term boarding, si unajua. First term 15,000, second 12, third term 8,000. So hivyo. So niko na wasiwasi wanaweza rudi nyumbani anytime kwa vile siko job. Mtu wote anaweza kuwa pale, kama vile nimesema, akona usaidizi wowote, hasa sana ya job, anaweza nifikia hivi. Angalia ile kamera useme namba yako. Mtu wote anaweza kuwa na usaidizi wowote, kama vile nimesema, ya job, anaweza nifikia kupitia 07 13 30 06 39. Nirudie tena 07 13 30 06 39. Majina ni Elizabeth Njoki Githombi. Asanteni. Asante Elizabeth kwa kukubali kurudia the whole incident, vile ulipitia magumu kule Saudia. Najua si rahisi kushinda ukikumbushwa mambo ambayo umepitia, na you'd rather forget them so that to move on. But sasa inabidi ujieleze tena over and over again ili watu waelewe kwa nini una struggle saizi, ilhali umetoka majuu. Unajua unafaa kwa saizi umeshajitegemea na watoto wako. But hii inasaidia mtu aelewe situation yako vile iko na vile wataingia wa kusupport. This is why we are calling you Toko Family. You've heard the story of Elizabeth and you've seen the challenges that she's undergone to get to the point where she is right now. Are you there and you're willing to support her, educate her kids, get a job, or earn a living even from a business? Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment, and we'll be so grateful when you support our guests, pick up the pieces of their lives and moving forward in a healthy and strong manner. Thank you so much for staying with us till the end of the show. I am Yvonne Kawira. Till next time, keep it Toko.